Welcome, members of the press. Yeah. Leo tumeita hii press briefing. Hapa Bilarosa Kempinski. Na tunakuja kusungumzia mambo ya chama. Kagipuange ngalane ngalega apcha. Yes. Kwanza tunataka kusema pole kwa mandugu yetu ya Okoa Kenya. Hiyo mambo tulisikia kweli hata haijulikani. Lakini leo tunaongelea mambo ya cha. Kama kwa WhatsApp group ya chama yetu ya cha. Emojis imekuwa old school. Imeseka. Emojis yenyewe enye tunatumia sahi. Imeseka. Kama hii emoji ya mtu ya kulia. Mtu yenye analia. Sisi wote, honestly, situnajua nani anapenda kulia. Kwani hatujui? Na tangus uache kusema William. Mbona unasema William? Kwani mimi nimetaja mtu? We, waachana na hiyo maneno. Kuna emoji ingine ambayo Kipchumba anapenda kutumia sana. Emoji juzi aliweka picha kwa hiyo group ya chat ya WhatsApp. Akaweka picha yangu nikifungua keto dip na kuweka emoji inya, na naandika hapo chini at sips uchi. Naandika sips uchi na kuweka emoji ya masikio kubwa. Emoji kama hiyo kuliko tutumie vitu ya kitambo. Mbona Ndwale mwenyewe asichitole? Mbona Ndwale asichitole na kutoa kichwa yake tutumie kama emoji? Na tuchataja mtu, we have not mentioned names. Tunasema watu wachitole, tuchenge chama. Kuliko kuparamosha, tuchenge chama. Juicy item number 2, na muandike hiyo. Juicy, awa watu, wamejaribu kutuangamiza. Wamejaribu kuleta impeachment motion kwa county assembly. Yangu huku, Bomet. Wakasema ati allegation ya kwanza yenye wanataka kunitoa nayo, ati mimi napenda kutumia hii kitu sana. Hii kitu ya kukula ati mimi napenda kutumia. Kwani mimi nimechapa watu wangapi? Nimechapa wangapi? Honestly. Three. Paka MCA. Hata MCA umechapa. Lakini MCA mimi ilikuwa tu kidogo, nilikuwa nina adjust yeye tu kidogo. Niliadjust yeye kidogo na kuweka yeye line. Mbona mnasema hiyo? Swali. Ask. Kwa majina naitwa Larry Matayo kutoka NDB. Yes. Na niko na swali. Na si nimesikia umechapa MCAs wa 7. Nitainua hii saa hii. Wewe waachana na huyu jamani na yeye inua yeye. Kwani wewe Larry patume ti matite na maana tangu sunge wacha ni mie huyu. Kwani nime moving on. Naski iko allegation nyingine. Yeah. Walisema ati tulitenga iko 2 million ambayo tulikuwa tumeweka ijenge daraja. Yeah. Ilikuwa ya kujenga bridge ya ku cross kwenda pande ile iko mtu ambayo haina bridge. Sasa tukafika huko tukaangalia kuliko tu waste cement na kokote. Tukaona hapo kando iko miti kubwa pluga. Yeah. Tukaona tuangushe pluga miangukie pande hii na watu wa cross hiyo sikwe bridge kuliko tu waste mound. Kilulgeti tengo kama si na ina ine tunye kama si ako landa bi kama igeti yetu iyo si tulijenga daraja magiteja yee kuliko twist cement. Alafu ya mwisho tukimaliza kuna hii signature sei ambayo Okoa Kenya juzi imetuonyesha maajabu na masinga ombwe. Watu wanachora mbuzi. Mtu anachora kondoo na anachora jinsi kondoo iko nyumbani hata kama iko malnourished. Anachora hiyo hiyo. Iko mtu hata anachora picha ya girlfriend. Ndio unaona mimi nilikataa hiyo mambo ya kuweka signatures hata kwa ile medical equipment. Nilikataa, nikasema siwezi weka kwa sababu iko watu kama Kiptangu Sapu. Unaambia yeye aweke signature, yeye ameshinda akipiga kura na receipt ya chai kutoka 92. Atajua aje? Na kama iko swali, mtu aulize. Swali tena. Ni Larry Matayo tena, kutoka NDB. Na si hizo signatures ilikuwa ya Okoa Kenya, iko ya medical equipment. We, Larry.
kuliko nita wacha niinue hii jamaa, kuliko niinue hii jamaa.